Nyamwe, how many minutes? 1 minute, because we have a leader. Jua kwamba chama yetu iko imara. Ah, wazee wetu. Na sisi tunataka tuhakikishe kwamba hapa hatutakubali ujinga. Inamaanisha ya kwamba Kimilili we are the first beneficiaries wa chama cha Ford Kenya. Ka Ward 4 tuka recruit 72 foot soldiers wetu. Tumea a Mau Mau fighter. Alifight the colonialist kutoka hapo Kilimambo na former deputy speaker, kwa sababu deputy speakers ambao najitolea to support the omkoho hamlet factory mili ya baba wa Roma, si ni ukweli? Sisi ambapo tunaomba tu ndugu Ruben nyongeza kimilito. Vijana wetu they are not empowered. Sini ukweli? Ndugu Joshua Maro mkitanga kwa amechelekei ekura ni planga mchelekei muskuli. Asante. Alex Wanjala. Simba Simba. Usawa, haki na ukweli. My party, my choice. Nasimile mwami wandiga mwanyalizo musahuru. Nasimile ndo mwaka vilikata. Ford. Mtala e Ngoli Primary. DB Primary. Juma Brian, DB Primary. Ruben nyongeza kimili. Nasimile mwami wandiga mwanyalizo musahuru. Nasimile ndo mwaka vilikata. Ford. As a party, we must continue to unite. Na tuunge mkono mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Kwa sababu vile iko hivi saa hii, mheshimiwa Wetangula ni namba tatu. Mambo ya kuataka mheshimiwa Wetangula kila siku mkome. Kwa sababu ya ana shida, Rais William Samoei Ruto alikuwa Nzoia. Wakawaita wenyewe wakucha waeleze hawakuenda. Let us have a strategic investor. Na hiyo shamba ipaki ikuwe ya watu wa Bungoma. Na hii watu wengine ambayo babu wa Roma amekuwa akiwasaidia na wanaenda kinyume chake. Raundi hii tunataka kuwalaani, wajitenge, watoke kwa chama, wakwende. Hata watu wengine aliwafanya kuwa wabunge. And round hii, kama baba amesema, anajua, he's not a fool. Mtu mwingine kwenda kucontradict baba wa Roma na alimsaidia. Sisi kama vijana wa baba wa Roma, watu wako kama hao, tutawasukuma, tutawatoa kwa chama wakwende. Bwana Yesu asifiwe sana. Chama cha Ford Kenya kilizindua mpango mwaka uliopita wa kusajili wanachama katika chama hiki ili tuweze kukipea umaarufu na kujitayarisha kwa kura za mwaka unaokuja wa 2027. Sisi kama chama tumetembea kote katika Jamhuri ya Kenya, katika kaunti zote, kuhakikisha ya kwamba tunawasajili wanachama wapya katika chama hiki. Na tuko imara kwamba kupitia mwaka ujao tutakuwa tumepata malengo yetu ya chama, yale ambayo tuliweka, kwa sababu tuliamua ya kwamba tutakuwa tumepata wanachama kiango fulani. Mimi nataka ni correct ile watu, because mimi niko na mwili mdogo, lakini mimi si mtu muoga. Hii serikali mheshimiwa rais alichukua kwa sababu alianza kujipanga mapema, na hakuna siku mtu akuja wadanganye msiongee mambo ya 2032 ama 2042. Na mnataka uongozi, na hiyo safari yamejaanza kuipanga. Mambo ya 2032 na mambo ya 2042 tutaongea. Speaker wetu atuachie hiyo kazi ya kuongea mambo ya kujipanga kule mbele, yafanye kazi ya kitaifa. Lakini tusikuje kudanganywa ati mnyamaze tufanye maendeleo. Maendeleo gani? Maendeleo mnatoa tax Kenya hii. Maendeleo inakuja because ni haki yenu. Mambo ya chama ya Ford Kenya ni yetu, na wakati tunaenda kuuza ikue chama cha kitaifa. Sasa sisi nawaambia mtu asidanganye nyinyi ati mkae chini mkingoja 2032 mpewe kitu kwa sahani. Mtapata imeshalambwa. Na mwanze kusema ati kumbe tulidanganywa. Ni kweli ama nadanganya? Sasa muhakikishe, msikufe moyo.